Na tumeona Moses Kuria amenyamaza eti bado Moses Kuria hataki kuongea vibaya. Wewe ongea vibaya. Ruto hata kurudisha. Moses Kuria anaongoja hizi ni mbili yenye ijatangazwa. Anadhani ati yeye ataitwa hapo. Moses Kuria hao watu washakutoa nje. Hiyo city ya Attorney General hawata kuita. So wewe tuambie tu siri yenye unajua na tutatumia hizo siri zako. Sai sisi tuko kwa serikali ndani. Bandera inakuja siaya. Bandera. Gari tatu yenye inafuatana. Bandera tu, bandera tu. Bandera. Na njia inafuagiliwa. Sitaki hata kuona panya kwa njia. But it's a big thing. It is not a small thing. Hii kitu yenye tumepata. Nambadi. Nani opio wandai. Next. Weekly fumbezo parana. Tumia, wacha nionge ba. Tumia hii chance. Tumia hii chance ya kupatia watu kazi. Wakupatia watu kazi. Stima iwake Nyanza, hadi kwa choo, hadi kwa bafu. Stima iwake. So ningependa kuambia Mbadi, wewe patia watu kazi. Patia watu wenu kazi. Kwa sababu wakati bro, wakati unani, wacha tu nionge. Wakati nani? Wakati Uhuru alikuwa nani? Uhuru alikuwa CS wa finance. Bwana watu wa Mount Kenya walikuwa wanapewa loan wakanunua di bank Equity bank hiyo ni yao pia sisi tunataka kununua bank yetu tuweke CIA tuweke CIA unaenda tu unachukua pesa venye unataka so tunataka kuambia Mbadi jenga bank CIA oria kitaka loan anaenda anachukua for free so ningependa kumalizia nikisema tuko kwa serikali ndani na sasa mtu anasumbua rais Mr. William Ruto tumekuja kugundua kumbe hao makabines ndio walikuwa wanafanya wananchi waone William Ruto ni mbaya so sasa wenye wanasumbua William Ruto we will deal with you Dara Lexley Fax Lexley Comps Lexley atutaki mtu anasumbua William Samoei Ruto sasa muachane na huyo mzee afanye kazi William Ruto muachane afanye kazi Na baba Raila Molo Odinga wewe pumzika. Sai mtu yote mwenye anaenda kwa media anatusi Raila Molo Odinga. Kama be what? Nani anajua be what? Be what hakuna mtu yote mwenye alikuwa anaweza kuingia kwa compound yake. Lakini siku Raila Molo Odinga alimwambia nitakuja kukutembelea, alishangaa sana kuona Raila Molo Odinga kwake. Be what? Na Raila Molo Odinga aliingia. So peremende mwingine hapa anakuja, anaanza kutembea mtu ametoka university jana. We are also educated, learned, and we have a pure mind. So don't walk with Raila Molo Odinga's name. Stop it. Kwa sababu, aujui mahali Raila Molo Odinga ametoka nao inchi. Aujui. Raila Molo Odinga atakangi kuwa president. Na hizo miaka zote, yenye anashinduanga. Ashinduangi, yeye ndio anakuanga president, lakini afanyi kazi. Anaeka mfanyika? Anaeka mfanyika. Hiyo ni Raila Molo Odinga. Wacha watu wa UDA waonge. Mimi naambia Mbadi, siambi jana babu. Wacha unajua mimi nataka unajua babu. Babu. So na kuambia babu hivi. Ya kwamba ukiona babu unajua babu is a wise man. Mimi siwezi pinga babu. Hii na unajua very well. Siwezi. Babu is a brother lakini ningependa kuambia babu Ah watu wenye wameenda kwa hizo madockets hizo maservices wamekupatia opportunity mingi. Kwanza Mbadi alikuwa anasumbua babu katika ODM. Mbadi hakukua anataka babu, unaona? Lakini sasa hii babu amefanya nini? Babu ako na chance kubwa ya ODM. Sasa babu ndio kichwa pale. Wewe unaona mtu anaweza rule babu pale? Iko. Nakuuliza iko. Hakuna. So babu Wewe wachana nao wewe tuko na mpango na babu. Babu wewe venya watu wanaenda wacha waende. ODM ikibaki kubakie. Kwa sababu sisi hapo ODM sasa ndio tunapanga. Na mtu yeyote mwenye ana sahi anaenda against babu tutamwattack. Ataenda against sisi pia. So mimi kitu yote inaenda against babu mimi siwezangi ongelea. Babu is always right. Akipinga is always right. So kila mtu akona opinion yake. Na sasa njoo na babu ni kitu kimoja. Na babu akona reason na purpose why yeye amesema hiyo mind yake. Hiyo ni mind yake. Unasikia? So babu akona mpango na hii inchi. Na babu atakuwa rais wa hii inchi.
That the pure truth. The pure truth is that Babu will be the president of this nation. That is Babu Odongili. So nikiendelea ningependa kuambia Rigathi Gachagua, ulisema unaonea Raila 18. Sasa sijui unamuonea 20 ama 19. Sasa Rigathi Gachagua anaonea Raila nini? Alikuwa na ati Rigathi Gachagua anasema huyu mzee namuonea 18. Sasa unamuonea 19. So Rigathi Gachagua weka pole sasa hii. 2027 Rigathi Gachagua atatolewa nje. Apewa indication ya William Samoei Ruto kushinda kura 2027 is clear. Na munaona Ruto ameshikilia Raila Odinga. Nani atapingana na 2027? Hakuna.